Kuti wakunze ibiganiro vingi nawe bica kuri Indundi TV rekanda baramutse nongere kandi ndabayikaze bivanye naho muherereye muri kano kanya nkuko mubizi rero Indundi TV idasiba ko myazanya makuru ashushye ngino cyane cyane ku bakinyi b'abarundi bakina hani wacu ndese no hanze y'igihugu abarurezi abakinyi bakera bamwe twita aba legende nabandi batandukanye nkuko mwama mubibona twama dukora igiganiro citiriwe izina rya Indundi Sport uno munsi rero umutumire wacu kumbure tuzaraza gukorana ikiganiro n'umukinyi w'Umurundikazi asanzwe akina mu gihugu cy'Ubwongereza wonawe si uwundi ni witwa Falone Nahimana canke Falone Sumaili Falone rero mu ndwi iheze umugwi we watahukanye igikombe arata kutubwira igikombe kumbure umugwi we watahukanye ni igikombe cyahe cyari cerekeye iki mukanya rero Falone araza kuba ari ku murongo kutuyagira ibitari bike ku byerekeye n'ico gikombe kumbure bamaze iminsi batahukanye mu mugwi wiwe wo mu Bwongereza Miss Burundi USA ibihumbi 2022 hamwe na Dikobu Music Awards ibihumbi 2022 nguko tumushimwe buzotangwa kuri Miss Burundi USA ibihumbi 2022 hazoronka ubushimwe batatu ba mbere ivyo birori byose bizoba kuwa 2028 rusama ibihumbi 2022 mu gisagara cha Memphis mu ntara ya Tennessee kuva isaha 10 z'umuhingamo gushika isaha 7 z'ijoro kuri address ikurikira 5841 Summer Avenue Memphis Tennessee zip code 5841 yes Dai kobu tulio kane duagaze kikomando Na Falone Nahimana uko kwenye line za Indundi TV habari gani? Ah salama. Na Falone siku zinazokuja tumeona umeweza kutimu yako ambayo ya Uingereza umeweza kuchukua kombe. Tuambie kombe lile lilikuwa ni kombe gani na ni kombe ambayo lilikuwa linahusika na nini? Mimi nacheza kwenye timu inaitwa Hundushfit na inashiriki daraja la 3. Na unashiriki daraja la 3. Tumeona msiku zinakwisha mmeweza kuchukua kombe. Ni kombe ambayo mmeweza kuchukua ni kombe linahusikana na nini? Hilo kombe ni linaitwa ni Country Cup Challenge. Yaani nakamata daraja la 4 na daraja la 3. Ndiko kama vile nadhani kasema kama Coupe du Président hivyo. Na ilikuwa ni kombe la timu ngapi? Zilikuwa ni timu ngapi za wasichana? No, timu zilikuwa 10 na 12 huku kwetu kwa sababu inacheza North, South na East na West. Sisi tuko North. Naam, Falone anazoeleka kwa kwamba kipindi yupo Burundi alikuwa mshambuliaji mzuri wa kupachika mabao. Je, kwenye ligi hiyo ulipachika mabao mangapi? Kwenye ligi kwa sababu wakati naenda Burundi hapa tulikuwa ni ndo mfungaji bora under 23. Wakati nirudia nilikia machi za under 23 sikucheza nyingi tena nikafika nacheza machi za senior ndo nilicheza nyingi. Lakini nilishacheza machi za under 23 nilicheza machi 17 niko na goli 16. Lakini na machi 17 goli 16. Yeah. Hizi ni mechi za ligi. Hizi ni mechi za ligi under 23. Na ligi imekwisha au bado ligi inaendelea? No, ligi naweza nikasema under 23 tuko na nani nikasema kama ni kiporo tunacheza Sunday ndo tunamaliza. Mechi moja kiporo na baadhi ya mechi za viporo. No, ni hiyo moja kwa sababu tulikuwa ni mbili zingine ya kwanza tulicheza mardi. Na hivi tunamalizia match. Na mko nafasi ya ngapi? Senior tuko nafasi ya 5 mu under 23 tuliyowea kombe. Na umeshacheza kwenye timu ya senior? Senior nishacheza mechi nyingi. Na kitu gani ambacho kilipelekea wewe urejee kwa under 23 wakati ulikuwa kwenye senior? Yani ni hivi kama senior hakuna game under 23
Napasha nirudie kuwasaidia. Yani nacheza ligi mbili tofauti. Ndio. Naam, tumeona huko baadhi ya wachezaji, huko wachezaji ambao waliweza kuifikisha Burundi kwenye michuano ya AFCON ya wasichana ambayo itakuwa ikipigika kabisa Morocco mwezi wa saba kama sikusahau. Lakini kocha ameweza kutoa orodha ya wachezaji wake ambao watacheza Sekafa mwezi huu wa tano, lakini hatukuona jina la Faloni. Ni kwamba hawaja kuongelesha, aidha tutegemee kwamba Faloni labda atakuja katika michuano ya CAN au iko vipi? No, hiyo no comment. Hiyo no comment. Lakini ukipata bahati, ukapewa bahati ya kuja kuisaidia timu yako ya taifa, utakuwa tayari kuja kuisaidia timu ya taifa? Oh, me always niko ready. Yani inatokeana? Inatokeana tu na mpangilio gisi unapanga, kwa sababu naweza nikasema namaliza game Sunday. Ndiyo. Pre-season tutaanza mwezi wa sita, 11-5. Tunaona ni mwezi mmoja na nusu, tena niko hapa nyumbani tu, sina cha kufanya. Ndiyo. Na tumeona Burundi mko katika kundi moja na South Africa, Afrika Kusini, mko katika kundi moja na Cameroon nafikiri, na Botswana. No, Nigeria pamoja na Botswana. Je, uwezo wenu ambao unaona kabisa, uwezo ambao mnao, unaona kwamba mtaweza kabisa kufaulu? No, unaona kila kitu kwa mpango ya Mungu. Nadhani mwanzo nilikwambia. Kwa hapa tulifika ni uwezo wa Mungu. Ndiyo. Kwa sababu tukutarajia kama tunaweza tukafika. Na nadhani zile mechi mbili kocha aliona wapi anaweza kaongeza na wapi anaweza kapunguza. Ndiyo. Kwa sababu naweza nikasema Nigeria ni timu kubwa Afrika nzima. Ndiyo. South Africa nayo ni timu ya tatu Afrika nzima. Botswana, sisi na Botswana tuko wageni, unaona. Nadhani kocha kwa saa hii anaweza kunafuatilia ma game za zilizopita za Nigeria, South Africa, na taktiki yake anasaka kuya, tutegemee kila kitu kinaweza kiwezekana. Na nimetambulika kwamba wewe ni mchezaji Mrundi, mchezaji msichana wa Burundi ambaye anacheza soka ya kulipwa nchini Uingereza. Hakuna wengine wanawake ambao wanaweza wakaja wakaisaidia taifa la Burundi? Sasa hiyo siwezi nikasema kwa sababu mimi niko tu sasa mchezaji. Ambao unafahamu, unajua wako Warundi wengi hapo Uingereza, hakuna baadhi ya wengine wachezaji ambao wasichana wanachezea huko Uingereza? No, hapana, hakuna. Hakuna. Na ni kipi sasa kifanyike? Wengine unawatakia nini, wafanye nini ili waweze kufanya vizuri katika michuano ya Sekafa ambayo itakuwa ikipigika mwezi huu wa tano Uganda? Na nadhani Sekafa wanaizoea na wanaijua. Naona wanajua ugumu wapo uko wapi na ubovu wao uko wapi. Mimi naweza nikawaambia wacheze kama timu. Na wakubali kila uwezo wa kila mmoja. Na kocha nadhani ataongezea mengi zaidi. Kwa sababu tunajua kocha ni mpya. Tunajua kila kocha ana mfumo wake. Yani kila kocha anakuja na mfumo wake. Tutarajie mazuri na mengi yenye hatujawahi kuona kwenye Sekafa nadhani hivyo. Tukirejea kwenye timu yako, ni timu yako umetuambia kwamba ni kweli ni timu inacheza daraja la tatu, lakini hujatuambia jina. Jina ni ina jina lipi? Inaitwa Umurundikazi. Na ni ugumu upi ambao uliopata kipindi unatoka Burundi unajielekeza Europe sasa Uingereza? Kuna changamoto zipi ambazo ulizipitia? No, hakuna changamoto nilipitia, kwa sababu kipindi narudia ndio kipindi tuliingia, tuko katika sama, yani tunaenda safari ya sama, kwa sababu nitoka mjua narudia wakati wenye baridi ishaisha swelea sana. Ndiyo. Sikupata ugumu wowote kwa sababu nilifikia mzoezi. Inatambulika kwamba hapa kwenye daraja la tatu hapa, iwe kwa wasichana hata kwa wanaume,
hakuna malipo, hakuna ile wanaita posho, salaire. Vipi huko Falone, daraja la tatu mnapata kidogo sa mshahara? Yani huku mpira ni kama kazi. Unaona? Yani kazi yote wanaheshimia. Sio tofauti na huko kwetu. Kwa sababu hata ukiangalia mchezaji wa daraja la pili, la tatu, la nne, la tano, yani tofauti sana. Na wa huko, na ukiangalia baadhi ya watu wanacheza daraja la pili la tatu ukipimanisha na wanacheza daraja la kwanza huko Afrika ni tofauti. Na hujawaambia labda viongozi wa timu aidha manager wao kwamba kuna baadhi ya wengine wasichana wa Burundi wana uwezo na wanajua mpira, labda watizame kupitia video zao na wenyewe watizame kwamba wanaweza wakaja huko, wakaja Uingereza? Unaona, wanasema kila siku mnaweza mkacheza mko 22. Man of the match anatoka mmoja. Unaona, sijui hapo kama wananielewa. Nakuelewa. Labda naweza nikasema mie siwezi nikawauliza, labda sijui fikira zao, lakini naweza nikasema Burundi. Sijui naweza nikasema, yani Burundi wachezaji wako ndio, lakini bado muda, naweza nikasema muda bado hujafika kwa sababu iko na muda. Naam, ka neno la mwisho unawaambia nini mashabiki wa timu ya taifa, mashabiki zako wa Burundi, na kwa ujumla Warundi, wachezaji wenzako, unawaambia nini ambao wanajiandaa michuano ya CECAFA? Cha kwanza naweza nikasema wawasapoti timu ya taifa inaenda kushiriki CECAFA kwa sababu hiyo ndio njia njia kuonesha ni kiasi gani wanawapokea na ni kiasi gani uwezo wao huko kwenda kushiriki Afrika. Yani naweza nikasema wawasapoti. Basi kamati yale mapungufu ndo waanze kusema sasa hapo unaona hivi na hivi na hivi, hapana, kwa sababu CECAFA ni safari ya Afrika. Wawasapoti na wapatie nguvu, chochote kenye wanahitaji wawape, kwa sababu safari ni ndefu, tena ni ndefu sana. Bila sapoti nadhani hakuna kitu kinaweza ikabadilika. Na kingine, na wachezaji nawatakia kila la heri ya CECAFA. Mungu awatangulie, awasaidie. Naweza nikasema safari miaka mingapi CECAFA iko, lakini kipindi hichi nadhani Mungu awasaidie waende kufanya kile kitu cha kuonesha kwenye tulifika Kubda Afrika. Hatukua wachezaji, hatukua timu nyepesi gisi wanafikiria, waende kuona kile kenye wako nacho. Ndio. Falone, acha ni kushukuru. Na mimi pia asante. Ego uyo ni Falone Nahimana, sasa kina mugongereza ngira mumvise bitari bike, ariko ni ikintu kibabaje nuko Falone atigeza tumwa ko mu mugwi nseyo kira gihugu intamba mu rugamba, mugiye tuzi yuko numwe mu bakinyi b'abarundikazi bari kwabyitwaramo neza mu gihugu cy'Ubwongereza, numwe mu bakinyi b'abarundikazi kumbure afise ikintu kinini cyane yofasha mu gwe nseyo kira gihugu intamba mu rugamba, mugiye wimirije gukina inkino za kan izobera mu gihugu cya Maroc mu kwezi kwindwi ngira kumbure. Tuzokwegera umenyereza ndetse na staff inamba mu rugamba yabigeme cyangwa kumbure mu kirame gumupira wa maguru, watubwire impamvu Falone atigeze atumwa ko mu mugwese ukira gihugu inamba mu rugamba wimirije gukina kugenda gukina inkino za CECAFA azizoba muri uku kwezi kwa gatano. Inkino za CECAFA kumbure ni inkino zari kumufasha ibintu bitari bike, kumbure no kongereza ingufu abaganda murazi yuko mu Buganda ni gihugu kumbure ikirere kimeze neza, kumbure akagyo keza ko guhura n'abandi bakinyi bakamenyerana ku buryo bagenda hamwe guserukira igihugu mu nkino za kanere. Kandi ndabashimira mwese mwashowe kudukurikirana muri benshi ndetse ngaboneraho nakage ko kubifuriza umunsi mwiza, mubandanye mukurikirana ibiganiro bica kuri Indune TV. Hasta la vista.